Karibuni nyote katika habari zetu za NTN News Kisi. Kwa katika chuo kikuu cha Kisi ambacho tunataka kuuliza watu mazingira haya yanawapelekaje, mafanikio gani ambayo walifanya ili waweze kuingia hapa na chuo hiki kikuu, nini ambacho wakihitaji. Katika conference ya inaugural ya kwanza ambapo tunapata VC, Vice Chancellor wa Kisi University, aweze kutuambia wanafunzi wake hapa anaweza kuwasaidia kwa njia gani. Samani. Habari yako? Nzuri sana. Jioni ya leo tumekuja kama wanahabari wa Kisi News. Naam. Tuko na maswali tunataka kuuliza. Tuombe utupe muda. Karibu, karibu. Hakuna tatizo. Shule yako naona ina mazingira mema. Mazingira ni safi kabisa. Wanafunzi wanasoma, kila kitu kiko shwari. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi. Naam. Katika shule yako. Aha. Ni nini ambacho mwanafunzi anafaa kufanya ili afanikiwe kupata nafasi katika chuo hiki kikuu? Kwa kweli mwanafunzi, kitu ya kwanza, mwanafunzi lazima kwanza ukuwe na alama ya C+ kwenda juu. C+ kwenda juu. Lazima ukuwe na discipline. Na lazima pia ukuwe ujitolee kabisa. Kwa mhanga. Kwa kuwa shule hii hatutaki mchezo. Kwa kweli shule hii ni masomo. Masomo. Sidhani kuwa kuna kitu kingine kwa sababu kujitolea uwe yani kwa hakika kila kitu kiko shwari. Sasa samahani. Naam. Sasa shule hii yako naona kwamba ni shule ambayo inapenda sporti sana. Nimeona viwanja unavyo. Viwanja vipo. Naona pia wanafunzi wako ni mashabiki wakuu wa timu za Uingereza. Kwa kweli. Sasa nilikuwa nataka kuuliza hivi. Naam. Kama wewe mwenyekiti mkuu wa shule hii, ni nini washabiki wa timu gani ambao huwezi taka wawe wanafunzi katika shule hii, na utoe sababu? Kwa kweli kwanza kwa katika shule hii kitu ambacho haitakikani katika shule hii ni mwanafunzi mtukutu. Mtukutu? Hatutaki mwanafunzi mtukutu. Pili, hatutaki mwanafunzi ambaye hakamilishi school fees yake. Mwanafunzi kitu ya tatu, hatutaki mwanafunzi ambaye haingii darasani kusoma. Na kitu ya nne na ambayo ni ya mwisho kabisa, hatutaki mashabiki wa Arsenal kwa hii shule. Mbona mashabiki wa Arsenal unasema nani? Mashabiki wa Arsenal kwa hii shule. Unaharibu mazingira, hatutaki mashabiki wa Arsenal. Nenda.